Sasa George, wamama unakula wanawachia wanaume. Hakuna mwanaume sahihi hapa hapa karibu. Lakini wanawake ndio wanahanga. And they will finish yet they are not as quick. Will you finish? Nakumbwa wanang'oa tu kwa ngozi. Unakula na mifupa. Ah, mifupa ndio unajua iko mti iko na kacha. Ndio inawasaidia. Yeah. Alama lalo hivi. Eji. Ah, kule ipo na majisa mdogo wangu tena. Hiyo inaweza chukua siku tatu. Medi sahi ya dara. Mea sahi. Lolina aja deba dua zoyo, ngurasi yang keju. Ngurasi yang keju ambil deba dua zoyo. Ladu lalu ya? Ayo.